Who will stand against our king? Kweli. Na and I talked about three things. Namba najua ya kwamba mnazikumbuka vizuri. Amen. Mnakumbuka vizuri. Ya kwanza ilikuwa nini? Ni furaha. Amen. Yaani ukisoma neno la Mungu na uelewe utapata nini? Na Jeremiah akasema kwamba alipokula neno la Mungu furaha ilimuingia. Amen. Na ya pili ilikuwa nini? Ilikuwa nguvu, strength. Bwana asifiwe. Ukisoma neno la Mungu vizuri utakuwa na grace ya kubuild wewe up, ama ya kujenga wewe. Praise the name of the Lord. Na ya tatu ilikuwa nini? Amani. Ukisoma neno la Bwana, the Bible was saying in Psalms 119:165 ya kwamba great peace have they who love your law. Yani wana amani kubwa sana. Great peace kwa wale ambayo wanatekeleza sheria za Bwana. Praise the name of the Lord. So today tutaona zingine tatu ama ine ili tumalizie. The Bible says, and remember, tulianza na Ezekiel chapter 2, si ni kweli? Na tukasoma jinsi Ezekiel aliambiwa kwamba akule neno, anapolikula neno katika ulimi wake litakuwa tamu. Do you remember? Litakuwa tamu kama nini? Kama asali. Na baadaye litaingia katika tumbo. Lakini Ezekiel akuambiwa neema grace iko imefika wakati ule wa Yesu. Wakati wa Yesu Yohana ndio aliambiwa kwamba utakapo likula ni tamu kama asali kwa ulimi wako. Lakini ukilimeza, amen, litakuwa linafanya nini? Linawashawasha. Litakuwa ni kali. So that you may go and speak to that one. You speak to the nation. You speak to the great kings. Hallelujah. To the many people. Kwa hivyo unapolimeza ni kula neno, unasoma neno la Bwana, halitakaa tu bure. Amen. Lazima itaanza kuchumuika, itaanza kuzaa. Na inapozaa, utaisikia katika mwili wako, tumbo lako. You need to deliver that word. Praise the name of the Lord. So there is benefits of reading and understanding the word of God. Praise be to the name of the Lord. Number four, so in continuation, the benefit of reading and understanding the word of God is that you have stability. Stability ni kutotingizika. Amen. Today you are here, tomorrow you are there. Ukikula neno la Bwana, ukilisoma neno la Mungu na kulielewa, stability ni nini? Ni kuimarika. Katika Zaburi 16 mstari wa 8 hadi mstari wa 9 inasema, I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I'll not be shaken. Yani utakuwa stable. Praise the name of the Lord. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I will not be shaken. You can just continue reading there. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka kusema namna gani? When you read the word of God, you shall be stable. Na unapoelewa neno, hautakuja kuletea unabii ambaye sio wa ukweli. Amen. Hautakuja kudanganywa na watu wengine, ama hautakuja kuletwa nje ya neno la Bwana, because you understand the word. Utakuwa na that stability. Amen. Na dogeinaina, isiyo ni kusema hivyo, hawezi tingizika. Hallelujah. Ama lugha nyingine, hawezi kujikwa. Hautajikuta ya kwamba you are here today, you are there tomorrow. You know, of late there are a lot of instabilities. Yani watu wametingizishwa katika madhabahu, I mean in their churches, and you start shifting from one church to the other church. But if you understand the word of God, if you can learn the word of God, kama unaweza soma neno na kulielewa,
you shall be firm and stable. Praise the name of the Lord. Utajua pahali ambapo neno linasema hivi ama neno linakwambia hivi. Amen. Na nikawambia last time ya kwamba most of us has been cheated out by prophets of doom. Hallelujah. Na nikasema the Bible says ya kwamba you should not take any prophecy with contempt, but test it with the word. Amen. Hallelujah. Mtu akija kwambia Mungu anasema hivi, angalia neno inasema namna gani. If it does not rhyme with the word, it is not from God. So this means lazima uwe umesoma neno la Bwana. Lazima uwe umeelewa neno. Ili unapolielewa itakusaidia na itasaidia wewe. Amen. Hallelujah. Sio kukimbia pahali kwa sababu kuna miujiza. Sio kimbia pahali kwa sababu kuna mambo inafanyika hivi. Lakini kimbia pahali kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa na unalielewa na utalielewa na utashimbishwa hilo neno. Baada ya kushiba hili neno, then na wewe. Amen. You know brethren, kuna watu wengi ambaye they have been in the churches years and years and their neighbors are not born again. Bwana asifiwe. Hata wajawambia ya kwamba imani ambayo wameamini naye. Wajawambia ya kwamba neighbor, kuna binguni tunaendanga. Amen. Because wajakura neno. So there is a benefit of reading and understanding the word of God. And number four, nimesema, one benefit is stability. Utasimama vyema. Amen. Ati hata kuja watu wengine pale. Wanaitisha moto ili kutoka juu mbinguni inakuja na inachoma nyasi na inachoma sijui nini. Neno inasema ya kwamba kama unajua neno hautasvutwa na wale. Amen. Hallelujah. The Bible says miracles therefore non-believers. Hey, hallelujah. Praise the name of the Lord. But there are those who are stable in the word of God. Aria maga asheire dhini waki oke agai. Hawata yumba yumba. Watasimama vyema. Na baadae watazaa. Amen. Si Yesu alisema kwa matunda zaa tutawaelewa. Matunda ni yale ambayo unazaa. Yale inatoka ndani yako ndio matunda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si asubuhi tulisomewa katika Proverbs 6 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kuna vitu sita ambaye ninadharau. Na narudia tena nasema hata ya saba. Amen. Macho ambaye inadanganya. Macho ambaye ni pride. Pride ni nini? Ni majivuno. Kienye kiburi na kudanganya na mambo zingine pale chini. Lakini kama unajua neno, if you have read the word of God, na umesimama vizuri, hauwezi tingizishko. Hallelujah. Number five. Benefit ingine ni success. You shall be successful. Let's read in the book of Joshua chapter 1. Are you there? Biblia inasema, do not let this book of the law depart from you. Oh, ile Biblia Kiswahili ilipotea. Usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako. Bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake, ndipo utakapofanikisha njia yako na kisha utastawi sana. This means usiku na mchana unatafakari neno la Bwana. As you are walking, as you are lying, hebu kumbuka Deuteronomy 8 nasema kwamba ubora utekeleze sheria za Bwana. Uziweke katika mawazo yako. Unapolala, unapoamka. Uweke hata katika uso wako. Uweke katika visiti
za mlango ya nyumba uandike pale Jesus reigns, praise the name of the Lord. Yani kila wakati unapotembea na njia ongozwa na neno la Bwana, praise the name of the Lord. And by that the Bible says you will be successful, you will be prosperous and successful. This means we always read in the book of Jeremiah 29 verse 11. Bena sema ya kwamba, I have good plans for you. Plans to make you what? Prosper. Mimi ninaona ya kwamba, this prosperity in a condition. You must understand the word. Razima uwe unaelewa neno na Bwana. So that you may prosper. The reason we don't prosper ni kwa sababu tunasoma neno, amina tusomi neno, ama tunaposoma hatuelewi. Tumeambia kwamba ulishike and you meditate on it day and night. Usiku na mchana, ati ukilala unalala na neno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata heri, sincerely, if you come to my bedroom and I know you will not come, balance. Katika pilu, pari ninarara, pari tunarara, kuna vitabu, hata mara mingi najikutanga nimeralia kitabu nimenifunika. Because I want to understand the word of God. I want to learn the word of God. I want to meditate it day and night. Hata wakati mingine na otanga yale nilikuwa nikisoma kabla nilale. Kabla nilale, lazima nilalisho na neno. Amen. Because I have learned the word of God. Then I say, meditate on it day and night. So when you are sleeping, you sleep with the word. Hata saa zingine naishikaga, nakuta macho imekua kali sana, inataka kulala, lakini bado ninasimama tuna hili neno. Nasema Mungu nisaidie. Na nitakapo lala, hata nitaota na hiyo neno. Amen. The reason, it is the word of God. And the Bible says, it will make you be prosperous. Kama unataka kuprosper, lazima uelewa neno la Mungu. Lazima meditate on the word of God. Sio kutegemea kusikia tu, lakini kusikia na kusoma na kulitenda. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Then you'll be prosperous and you shall be successful. This means lazima usome neno la Bwana, ulile, likae ndani yako, so that you may be successful and prosperous. Huyu Joshua aliambiwa na Mungu, you must be courageous. Amen. And be encouraged. Na lakini akamwambia, hata kama uko courageous, you have to understand the word of God. Praise the name of the Lord. Most of the people that are shaken off, those who are not stable, ni wale hawajui neno la Bwana. Ati ukija kuambia Mungu anasema hivi, you don't test it with the word. Amen. Na lazima uelewa neno la Bwana. Na ulishike. Na saa tulisikia uikure. Amen. Uimeze. Na unapoimeza, tulisikia ni uchungu katika tumbo. Inawashawasha so that it may get a space to come out. Amen. And prophesy to the many nations, to the many people, to the kings. Praise be to the name of the Lord. Number six. Is it number six? Yes. Understanding and leading the word of God. Kuna pata your answered prayer. Light answered prayer. Answered prayer. Mjawabu ya maombezi. In the book of John, chapter 15. Answered prayer. Ndiyo number 6. In the book of John 15, verses. Remain in me, and my words remains in you. Ask whatever you wish, and it will be given, or it will be done for you. Bwana asifiwe. John chapter number 7, 15, and verses number 7. Ya kwamba mwenyewe ni neno. Sini ukweli? John chapter 15, verses 7. Kwa Kiswahili nasema, ninyi mukikaa ndani yangu na maneno yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, ninyi mtatendewa. This means unaposoma neno la Bwana, Yesu akae ndani yako,
Because the Bible says Jesus is the Word Himself. Amen. Akae ndani yako. Chochote ambaye utakayeitisha. Anything. The Bible says, chochote ambaye utakayeniomba, nitakujibu. Haisemi vitu zingine. Haisemi ati ile ambaye ni rahisi. Chochote ambaye utakayeitisha. Chochote utakayeomba. Neno likiwa ndani yako. And this is the reason I said ya kwamba, although I'm coming there, it is good to pray by the word of God. Kuomba na neno la Bwana. Unapoomba, kumbusha Yesu, neno lako linasema, nikikaa ndani yako, nikisoma na neno lako, na niombe chochote nitakayohitaji, nitaipata. Praise the name of the Lord. So, by reading and understanding the word of God, there is answered prayer. Prayer being answered ni kwa sababu ya kukonvince Mungu na neno lake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hii ni kumaanisha ya kwamba that all of us, we need to know the word of God. We need all the above ambayo nimeyasema, so that we may pray with the word. Praise the name of the Lord. This topic, nimesema juu ya, first number one is joy. Number two is strength. Number three is peace. Number three, four is stability, success and prosperity, and answered prayer. Bwana asifiwe. Hallelujah. So tunapo soma neno la Bwana, tunapoelewa neno la Mungu, na Yesu akae ndani yetu, lazima na maneno ya Mungu ni kusema maneno yangu ya kikaa ndani yenu, then ombeni lolote nanyi mtatendewa. Ninataka kuamini ya kwamba kama kuna jambo jajibiwa ni kwa sababu jaelewa neno. Amen. Pray with the word of God. Pray with that word. Tell the Lord, neno imesema hivi. Amen. Na unapoomba na neno, the Bible says ya kwamba ukilisoma na kulielewa, you'll be firm, you'll be stable, and you'll be prosperous. Praise the name of the Lord. Na tena ikaongeza tena kasema, you shall prosper and you shall have a good future and hope. Amen. Ili kumaanisha kila moja anahitaji future mzuri. Amen. Kila moja anahitaji kuwa na tumaini ambaye ni nzuri. Lakini condition, you have to understand the word of God. Bwana asifiwe sana. Neno inasema katika Zaburi 119, 119 verses 103. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. How sweet are your words to my taste. Neno la Mungu is so sweet katika ulimi wake, na tena katika mdomo wake. Na hii ni kumaanisha, as you continue reading the word and understanding the word of God, it shall be sweeter and sweeter. Hallelujah. Bwana asifiwe. What do I want to say? The word of God represents offensive weapons. Nirudie tena. The word of God represents offensive weapons and provides all power we need. Neno la Mungu ina represent offensive weapons and it provides all power we need. Kwa hivyo hili neno ni ngao letu la kutukinga kutoka madhari yoyote. Ni ngao yetu ya kutukinga kutoka mishale za shetani, na ina provide nguvu ambayo tunahitaji. Bwana asifiwe. This means when you speak the word in faith, it becomes yours. Unaponena neno la Mungu by faith, kwa imani, hiyo neno chochote ambayo unanena, it becomes yours. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niseme hivi. Demons hate hearing the word of God. Amen.
And especially the scripture that tells of their defeat. Mapepo inadharau kusikia neno la Mungu, and especially yale neno ambayo inawaelekeza kushindwa. Amen. Bwana asifiwe. Like for example, in the book of Luke chapter 10. Luke chapter 10 and verses 19. Inasema ya kwamba we have been given power and authority. Si ni kweli? Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho dhuru kwa namna yoyote. Basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. This is the word of God. Jesus was himself was saying that he has given up all the authority to them, to us, to tread on scorpions and all the powers of the enemy. Nothing shall harm us. Praise the name of the Lord. Ili kumaanisha, kama tumepewa nguvu kupitia neno la Bwana, it is only by the word of God that you have been empowered. Amen. Tunapewa nguvu na Mungu ya, kwa sababu ya kuzikuwa tumejua neno. Neno liko ndani yetu. Amen. Na ndiposa nasema atutakanyaga nge, the scorpion, na ita kudhuru, haita kubite. Utakanyaga nyoka, haita kuuma. Utakunywa poison, just because you understand the word of God. You tell the demons, imeandikwa, na ninajua imeandikwa. Amen. Praise the name of the Lord. Na neno inasema lakini usifurahie tu kwa sababu ya mapepo kukutii, lakini furahi kwa sababu neno la Bwana, I mean jina lako limenakiriwa. Amen. It has been written in the book of life. Do you know there are many miracle workers who shall never enter into Jerusalem? Amen. Kuna wengi ambaye wanafanya miujiza. Amen. Hallelujah. Ninasemaga hivi, and it is the word of God. Gift does not escape. Yani gift ni karama. Kipawa. Kipawa haitokagi. Kipawa, unaweza kuwa na kipawa ya kunena na roho, kwa Roho Mtakatifu, kwa dimi, na uache uokovu. Na unapoacha uokovu bado utanena kwa dimi. Unaweza kuwa na kipawa ya uponyaji, ya kutenda miujiza, lakini uache uokovu. Amen. Unaweza kuwa na kipawa ya kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, kutoa ushuhuda, na bado wakati umewacha uokovu you still remain kusema Bwana asifiwe. Lakini yale Mungu uchukua, it is the fruit itself. Amen. Na ukiangalia Biblia, it does not mention fruit. Sio kwa wingi, ni tunda. Ile tunda ambaye Yesu asema kwa tunda lao ndio mtaweza kuwajua. Hallelujah. Sasa Yesu akasema kwa do not be happy ya kwamba demons submit unto you, but be happy because your names have been written in the book of life. Praise the name of the Lord. Better you live bila kufanya miujiza, bila kujulikana na dunia, lakini jina lako liwe limenakiriwa ya kwamba ukiitwa, zikiitwa majina yako iko pale ndani, sio kwa sababu ya miujiza, lakini kwa sababu you are registered there. Praise the name of the Lord. Lakini lazima tuwe neno liko ndani yetu. Umeze hili neno. We understand the word of God. There are those benefits of reading that word of God and understanding the word of God, because by the word of God demons zinascatter. Amen. By the word of God demons zinatoka, mapepo zinatoka,
lakini ni kwa neno la Bwana. Si tumesikia kwamba tunapokuwa ndani ya Yesu, neno la Bwana linapokuwa ndani yetu, nasi tuite Yesu, yochote ambacho tunahitaji tutaipokea. Praise be to the name of the Lord. Yesu akasema ya kwamba katika Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. I'm talking about the word of God represent offensive weapons. When you mention the word of God in times of difficulties, in times of anything, it works for you. It provides power that we need. The Bible says in Colossians chapter 2 and verses 15. Yes, 15. In a sermon I'm like, tuanze 14 nasema, akisha kuifuta ile hati yenye mastaka yalikuwa yanatukabiri pamoja na amri zake, aliondoa isiwepo tena, akiongomea kwenye msalaba wake. Akisha kuifuta, yani that written code. Praise the name of the Lord. Yale mastaka ambayo tulikuwa tumeandikiwa, ambaye shetani alikuwa ametustaki naye, akisha kuifuta kupitia kusulubishwa msalabani, ile hati yenye mastaka yaliyokuwa inatukabili pamoja na amri zake, aliondoa isiwepo tena, akayongomeza kwenye msalaba wake. Ili kumaanisha, kama unajua neno la Bwana, shetani anapokuinukia, mwambie wewe hauna deni. Imeandikwa, Yesu aligondomisha msalabani staka ambayo ilikuwa imestakiwa. Praise the name of the Lord. Akavuta kila mastaka ambayo tulistakiwa naye. Na hii ni kujua neno. Lazima you have to understand the word of God. The word to work for you. Praise the name of the Lord. And verses 15 inasema namna gani? Verses 15. Mungu akisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedhea hadharani kwa kuziburuza kwa ujasiri, akizishangiria katika msalaba wa Kristo. Kwa kizungu, Kiswahili kingine inakuwa mzito kidogo. Amen. We are in the book of Colossians chapter 2, verses number 15 now. And having disarmed the powers and authority, having disarmed, yani akasusha mamlaka, amen, na nguvu, he made a public spectacle of them, trampling over them by the cross. Hii matabi yote imeandikwa pale katika mstari wa 14. He took it away by nailing it on the cross. But we need to understand that the word, ili tujue hakuna chochote ambaye inaweza simama mbele zetu. Ni kwa maana kila laana ilitungunizwa pale msalabani, ilikondamishwa pale msalabani, na sisi tukaa huru. Lakini kama hujui neno, shetani ataishi akisumbua wewe. Amen. So ni vizuri kuambia shetani, anapokuandama na magonjwa, anapokuandama na mambo yoyote ya kidunia, na kukumbusha wewe yale uliyotenda miaka iliisha, amen, mwambie ulisamehewa pale msalabani, ilivutiliwa pale mbele. Praise the name of the Lord. Anapokumbusha wewe dhambi za ujana wako, dhambi ambayo ulitenda na huku zamani, mwambie Yesu alitandikwa msalabani pale juu, because of my sin, and it is written for my benefit. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tangu niokoke alisahau, na hata nikumbusha dhambi ya ujana yangu. Hallelujah.
Na hiyo ndio itatusaidia katika maisha ya wokovu. To understand the word of God. To understand, to read and understand the word of God. Praise the name of the Lord. Hebrews chapter 4, verses 12. I'll just read this one as I come to the end. For the word of God is living and active, sharper than double-edged sword. It penetrates even to the joint and marrow. Hallelujah. Yani neno la Mungu linaishi, lina uzima, lina uhai, lina kila kitu. And it is active, sharper than double-edged sword. Ile panga ambaye upande zote mbili neza kata. Neza kata na kushoto na kulia. Amen. Ilo neno inakama kama hiyo. Neno inasema na ina penetrate, inaingiaga hadi ndani ya mifupa. Amen. Na inafanya kazi. And that's the reason unapokuwa mgonjwa, unanenewa neno na Bwana, unanena neno la Mungu, linaingia ndani yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu it is the word of God that it penetrates to the joint and marrows. Amen. Na hii neno lina uponyaji. Hili neno linakuinua mtu. Hili neno linatenda mambo mazuri katika yule ambaye analiamini na kulitekeleza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hili neno tumewachiwa ya kwamba kupitia hili neno tunaweza jisaidia naye. Hallelujah. Mark chapter 16 and verse 17. Unapoelewa hili neno, unapolisoma na kulielewa na kulimeza na kulikula, the Bible says, and these signs shall follow them that believe in Jesus' name. Amen. Ishara itakufuata. Ishara za kuonyeshana ya kwamba una neno ndani yako litakufuata. Hallelujah. And the Bible says they shall cast out demons. This means casting out demons, lazima uwe na neno ndani yako. Lazima uwe umeshiba neno ili mapepo ikikujia uyambia katika jina la Yesu, amen, it is written, come out of this person. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mathayo 16 mstari wa 19. I know you are writing all these ones because I'm coming to the end. Whatsoever I bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever you loose on earth shall be loosed in heaven. He is a promise, is a covenant that was covenanted to us by Jesus. Chochote ambaye tutakae kemea hapa duniani, binguni kimekemewa. Chochote ambaye tutaraani hapa duniani, binguni kimeraaniwa. And whatever that we bless, hii ni kumaanisha chochote tutakae bariki hapa, imebarikiwa binguni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Today I have not much to tell you. Can we rise up? Amen. Praise the name of the Lord. Tukielewa neno la Bwana, if we only understand the word, then it will work for us. Amen. Itafanya kazi ndani yetu. Na ikifanya kazi, Mungu atajitukuza. Tumesikia kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Inaingia hadi kwa mifupa. Na hili neno linafanya kazi. Kwa nini sifanye kazi ndani yako? Kwa nini sifanye kazi katika kanisa hili? Let us understand the word. Let us be readers of the word of God. And also, we meditate on that word all the time. The Bible says, day and night. Praise the name of the Lord. Kwa nini usiambie Bwana something? Tell God to help you. Understand, memorize, meditate the 6 items, the 7 or 8 items ambaye tumesema
tangu siku ya Jumapili, ya kwamba if we read the word of God, tunaposoma neno la Mungu, tutaweza kupata furaha, tutaweza kupata kufanikiwa. We shall be stable, we shall be strengthened, we shall have peace, great peace in us, katika jina la Yesu. We shall prosper, we shall be successful in all things. We shall see God, because the word of God is like a double-edged sword. It can penetrate even to the joint and marrow. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Oh, Jesus. Neno la Mungu lifanye kazi katika hata maisha yangu, ili Bwana mtakatifu nikayatekeleze yale ambayo Bwana wa rehema unahitaji niyatekeleze kupitia neno lako, ili neno likanisimbishe katika mambo ya kiroho katika jina la Yesu. Ninashukuru Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Just raise your hands before God, surrender before the Lord, ili Bwana mtakatifu akaweze kubariki wewe, akaweze kuachilia ili neno likaweze kustick upon our souls, upon our heart, likaweze kustick and penetrate into our bodies, our joints and marrow, ili lifanye kazi katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu na mwaminifu, ninakupenda, ninakuinua, ninakushukuru baba yangu. Natangaza siku ya leo ya kwamba nimeasumuria, I have spoken, oh God, what you asked me to speak about. King of glory, I want to thank you, Jehovah Lord. In the beginning, you spoke and said that we ate your word, which, oh God, shall be a joy in our heart, shall delight our hearts, oh God. We shall be delightful in the name of Jesus Christ. Oh God, you have promised us our Redeemer, that, Lord, as we read the word of God, there are benefits that we are going to benefit in the word, in reading and understanding your word. First and foremost, we shall receive peace, peace in our mind, peace in our home, peace in our churches, peace in everywhere, in our working place. And Lord Jesus, we shall receive stability. We shall never be stable again. Hatutajikua tena, hatutayumbayumba, because, oh God, we understand your word. We understand your word. Your word says that there at Calvary, on the cross, you were crucified, that, oh Lord, that you refuted every written call. Katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana. Asante Baba wa rehema. Your word shall bring prosperity. Your word shall bring success in our life. Katika jina la Yesu. Asante Bwana wa rehema. Yesu katangaza ukasema ya kwamba tunaposoma neno lako na kulielewa, neno lako liwe ndani yetu, tu chochote tutakapoitisha, Yesu mwana wa Mungu wasema tumeipokea kwa utukufu wa jina lako. Sasa katika jina la Yesu, after understanding the word, oh God, we are committing ourselves before you, that, oh Lord, answer our prayer. It is your promise that when we understand your word, Lord, and we take your word and we exercise your word, we meditate upon your word, there shall be a benefit of being answered our prayer. King of glory, we worship you. Tunakupa sifa, tunakuinua Bwana, twasema ni asante. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Amen. Thank you, Lord. Baba, uishie katika jina la Yesu. Nimeyasema iliyoweka ndani ya roho yangu, na sasa katika jina la Yesu, in understanding and leading upon your word, there is a benefit. One benefit, oh God, is that your word penetrates upon our joints and marrows to help us in times of our need. King of glory, the other benefit, King of glory, is that we shall have peace. Peace, great peace that we shall have
in our lives, in our family lives, in our family lives, oh God, in our working places. Whenever, oh God, we are asleep, whenever we are walking, whenever we are sitting, the peace of God shall always walk with us because of understanding the word of God. King of glory, one of your name is peace. King of glory, we worship you because, Lord, you have provided peace upon your people. Tunaomba katika jina la Yesu, tusaidie pahali ambapo hatukuelewa, pahali ambapo tulikosa, utusaidie ili tuweze kulijua neno lako. Oh God, sometimes, oh King of glory, we have been challenged because of lack of knowing and understanding your word. From today, help us, our God. May you put in us that zeal, the spirit of discernment, and the spirit of knowledge, to be knowledgeable, to be able to be reading the word, to be knowledgeable, oh God, my Father, and understand the word of God. We shall deliver your people katika jina la Yesu. Sasa kupitia neno lako watu wako wakombolewe, kupitia neno lako watu wako wapone, kupitia neno lako watu wako wainuliwe, waokolewe, wajazwe nguvu tere, mfalme wa ajabu. Ninakupenda Baba yangu, ni kwa maana kwa neno lako, neno ni wewe. The Bible says, in the beginning the word was there, and the word became you. King of glory, tunakushukuru kwa maana watuambia tukuelewa vizuri. We meditate the word day and night, oh God. To my Lord and my Redeemer, by your word, deliver us. By your word, enrich us, oh God. By your word, make us prosper. Make us be successful. In the name of Jesus, inua mikono yako, ambia Bwana, kwa maana umejua neno. May the Lord prosper you. May the Lord make you. Baba wa rehema, ambaye tumekuwa tukishindikana naye, sasa katika jina la Yesu. Ribashakata makalabori bashendereria zeketere bazaya. My God, my Lord, mfalme ajabu kuyatenda mapenzi yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Father, in Jesus' name, by your word, let us receive the strength of the Spirit of God. By your word, let us be delivered. By your word, Lord, we shall cast out demons. Every sickness is in our body. By your word, by the word of Jesus, let it come out. Satan, we command you, by the word of God, release your grip from whatever you, wherever you are, in the name of Jesus, from this sister, from this child, from this brother, from this family. Release your grip now by the word of God. Tunatangaza kwa sababu ni neno la Bwana lina nguvu ya kuharibu kila mbinu za shetani katika jina la Yesu. Pokeeni uhuru wa Bwana. May you receive the freedom. The Bible says that where God is, the Spirit of God is there. And where the Spirit of God is, there is freedom. Now, in the name of Jesus, release this freedom now. Release this freedom to your people. Wale ambao wameshikamanishwa, wale ambao wamehangaika na mambo ya dunia, pokea freedom katika jina la Yesu. Because the Spirit of God is in the midst of us, and wherever he is, there is freedom. Now I announce, I decree and declare the freedom of God, the freedom of God. Say
free every captive in the mighty name of Jesus. Father, we worship you. Na tunakupa sifa. Twakuinua Bwana. Katika jina la Yesu. Kama uko hapa na Yesu. Uko hapa. Hujaokoka. You are here. Na wewe hujaokoka. Inua mkono wako juu. Kwa sababu kuna freedom. Kuna kuwa kwa uhuru. Katika jina la Yesu. We are there. You are not born again. Ungependa kuokoka. Ungependa kumtumikia Yesu. Ukipokea huyu Yesu. Kuna benefit ya kuokoka. Na kulisoma neno la Bwana. Are you there? Just shoot your hands high. In Jesus' name. Thank you, Lord. Power. Colors. If you came with your sacrifice, just come forward. Come or you come and sacrifice in your turn. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh God, oh God. Jehovah Mungu wa rehema. Waombea walio mbele, waombee tafadhali, pray for them, waombee. Kwa sababu mfalme ya kuamini neno la mtumishi wako, ninaomba katika jina la Yesu, ya kwamba tangua sasa, kila jambo ambaye imekuwa shida katika maisha yake, apokee uzima, apokee faraja, apokee uponyaji, nyumba yake isimame. Katika jina la Yesu, chochote rio kuja kwake is your. I release it now from the law in the name of Jesus Christ. Thank you, dear Father, King of Glory. Deliver this house. Deliver, Lord. Deliver this house from any captivity. Chochote rio tendeka katika nyumba hii. Yambasi ya kiungu. Tunaitenganisha. Tuatenganisha nyumba hii. Na kila atui ya nyumba yake. Atui ya magonjwa. From this one to this one. Ninatangaza tangia sasa. Ya kwamba kuanzia leo. Nyumba yako mekomolewa. May you be released from any captive. Any captivity ya kishetani. Katika jina la Yesu. I send a word there. Send a word of the river there to your home in the name of Jesus. In Jesus' name, thank you, Lord. Accept this sacrifice, oh God, in the mighty name of Jesus. Mighty and everlasting Father, in the name of Jesus, I commit this family to you, to you, to you, to you, to you, to you. Zeka kantarabo. Zeri bashandara bazeka. Jesus. Lema katayando. Mighty and everlasting Father. You love this family. Lord of mercy. The gift that you have given upon this family. And the prosperity that has been cut off by whoever did it. We now return it. Return it. In the name of Jesus. Mighty and everlasting Father, tazama roho ya huyu mzee, mapenzi yake timizike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba kama jamii, katika jina la Yesu, ya kwamba Baba wa rehema, Jehovah Mungu, fungua milango zilizofungwa katika nyumba hii. Jehovah God, let the desire of his heart be fulfilled. Be fulfilled. In the name of Jesus Christ, receive honor and glory because you are doing it, Lord. Father, in Jesus' name, let the desire of this young man be fulfilled. Katika jina la Yesu. Lord, his desire is to work for the kingdom.
and help me, my Father, to come out of every evil territory that may be tied to him. In Jesus' name, you are blessed of God. In Jesus' name, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, inatangaza ya kwamba kila mapepo ya magonjwa nyumba yako itoke katika jina la Yesu. Chochote iliyoibiwa na shetani kuanzia sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, whatever that was stolen by the devil, return it. Return it now. Return it now. Return it now. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Mighty and everlasting Father, you know the desire of this lady. My prayer now is that you receive whatever you came for. Let your desire be fulfilled. Neno lako limesema kwamba to penetrate the joints and marrow. I speak to this leg. Be healed now. Be healed now. In the name of Jesus. Kuanzia sasa, pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Popote ambao umegonjeka katika jina la Yesu, kuanzia unywele ya kichwa chako, ipokee uponyaji. Achilia uponyaji ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Merciful Lord, give this lady peace of mind. Give her peace, the peace that was stolen by the devil. Rejesha, rejesha, rejesha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Holy Father, in Jesus' name, jina la Yesu, inatangaza kuanzia sasa amani ya Yesu iwe juu yako katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba chochote pahali amani ilipotelea, irejeshe, irejeshe. Peace is coming on you. Peace is coming on you. That peace, that peace, in Jesus' name, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The peace of God, peace of God, let the peace of God, in the name of Jesus, mani katika maisha yake kuanzia sasa. May the peace of God prevail upon her life, in the name of Jesus Christ. We speak peace, peace now, peace in her soul, peace in her heart, mighty King of glory, let thy peace come over now. King of glory, we worship you. Tunakupa sifa Baba, tunakupa imani, tunakupa amani na utukufu, and all the glory shall be unto you. Deliver her now, deliver her now, deliver her, Jesus, katika jina la Yesu. Be free. The freedom that has been spoken in it in the word of God, that where the Spirit of God is, there is freedom. Now in the name of Jesus, may you start receiving your freedom. May you receive your freedom now by understanding the word of God, the word that sets us free, the word that delivers us, the word that heals our mind, soul and body. May you receive that freedom in the name of Jesus, that you be able to serve the Lord in a way that you like it, oh God. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kanisa, inuka kama umeketi chini, inua mikono yako juu. I want to release the blessings of God to you. Mighty and everlasting Father,
I want to thank you for the word of today that we started on last Sunday. The benefits of reading and understanding the word of God. That the word of God brings us joy. The word of God brings us strength. And the word of God brings us peace. The word of God gives us stability. Give us prosperity. Give us success. And the answered prayer. Now, dear Lord, because we understand your word, may you answer our prayer. Deliver each and every person from any captivity of the evil one. In the name of Jesus, from today, yoyote ambaye ameshikamanishwa na captivity ya kishetani, tunamfungua, tunafungua, tuachukua makasi. We take the scissors of the Holy Ghost. We disconnect you from your ancestral cousin. In the name of Jesus, yoyote aliyekunenea mambo machafu, akaattach wewe na mambo ambayo yaendelee. From today, you know the word. The word may deliver you. The word may heal you. The word may make you prosper. May make you be successful. Be known in the entire world. And our dear Lord, may the blessings of God and the face of God shine upon your life. Katika jina la Yesu. Sasa baraka ya Mungu iwe pamoja na wewe, itembee na wewe. Wiki hii ambayo ni wiki ya maombezi, ninakukabidhi mikononi mwa Bwana. King of Glory prayer ni ya kwamba Baba wa rehema, may you convert these people to be worshippers and intercessor to start praying from tomorrow. Katika jina la Yesu. And when we meet on Saturday, Jehovah, you shall do wonders upon this area, upon Nakuru Eastern Gate, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I pray for those watching us on the media. I pray, dear Lord, wale ambayo ameshikamanishwa, those in captivity of sicknesses, of witchcraft, of ancestral curses, be delivered now in the name of Jesus Christ. Be delivered now. Be set free. Have the freedom of God in the name of Jesus. And our dear Father, we set this lady free from any captivity of the devil. Katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu. Katika jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Shukuru Bwana kwa makofi. Shukuru Bwana kwa makofi.